William Uluya, mkufunzi wa Kariobangi Sharks. Haijakuwa rahisi. Saa zingine labda sisi pia ni kushukuru kwa ile goli moja tumelipata. Hatujapata fursa nyingi. Anasema labda Nyamira wamepeana yote kadri ya uwezo wao. Wamekuwa timu njema, so ukiangalia safu yao ya ulinzi, wamejipanga vyema. Labda kufungua dakika tano za mwisho na so labda makosa ambayo wamefanya ya kulanda penalti ni saa zingine ni uzoefu tu. Uende ukasema labda tumepata bao kwa maana kuhusu uzoefu, lakini kwangu nami siwezi sema labda nimekuwa na mchezo mwema haswa zaidi ukizingatia kwamba sijapata fursa za kumaliza mechi mapema. Kumekuwa na majaribio haswa kwa wale ambao hawajakuwa wakipata fursa ya kucheza kwenye ligi kuu. Tumekuwa na Lennox Kimani, tumekuwa na Di Maria, wachezaji kama wanne tumewajaribu. Tumekuwa na wale ambao wamepumzika, wale wamecheza mechi mingi zaidi. Lakini imekuja ikawa kwamba lazima pia tulipaswa kuwapa fursa sio kipindi cha pili, ndiposa tuweze kupata fursa nasi za kupata bao. Imekuwa ngumu zaidi hasa kipindi cha kwanza kwetu. Kombe hiki ni kwa kizungu utasema labda ni shortcut ya kuenda kucheza continental, lakini inahitaji pia ustadi. Nasema labda kwangu hasa ni kuangalia kuzingatia sio kwamba nina ligi, pia nahitaji points kwenye ligi, na kikombe hiki pia huende ikawa ni fursa ya wachezaji wengi ambao hawajapata fursa ya kucheza hata continental kupata fursa.